Na mtazamaji unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1, at Boni Musambi na at Sarafin underscore Robi. Tukiendelea ni kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea na ziara yake eneo la Pwani huku akikita kambi mjini Malindi. Raila alitetea mpango wake wa maslahi ya kijamii akisema kuwa umefaulu katika nchi nyingine zinazostawi kama sehemu ya juhudi zake za kuwashawishi wapiga kura wa eneo la Pwani. Waziri huyo mkuu wa zamani aliahidi kufufua sekta ya utalii na kuimarisha uwekezaji katika uchumi wa rasilimali za baharini mbali na kutatua masuala ya ardhi yaliyokumba eneo hilo kwa miaka mingi. Unaona wanapokuja hapa na magunia ya pesa.